mmechezea rangi zote duniani mmemaliza mkabakisha nyekundu. Na nyekundu hiyo mnaichezea mkiwa mmevaa nguo nyeupe. Nitawatia doa. Mimi nimesoma shule nyingi. Nimezunguka. Sizani kama atakuja kutokea. Yaani mwanaume kama wewe. Hii ndio bako sikufanika kusoma. Nikiwa nimesoma hata kidogo tu sasa nikiwa Ulaya. Kwa hiyo hii hali ambayo unapitia mjomba wako, sipini na upitie. Sema neno moja. Kuku. Nimekuelewa ku. Nimekuelewa vizuri sana. Aida shida. Kwa hiyo tunaenda kula nyama kwenu. Nyama wapi wewe? Bebe. Uliamini kene unwani kene. Yani ubebe uliamini gete. Yeah? Yani unene. Asante sana mwanangu. Kweli umekuwa. Unastahili pongezi kubwa sana. Mkuu umesemaje? Mkiendelea na michezo yenu isiyokuwa na faida, isiyokuwa na maana yoyote, mimi nitadili na nyinyi. Kuku.